Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ikhwata al-iman, karibuni katika kipindi kingine cha sira ya mtume sallallahu alaihi wa sallam. Na katika darsa iliyopita tuliangazia maisha ya Waarabu mpaka tukafika mahali Qusay bin Kilab anaingilia, yani tulishikanisha dots, yani ile kisilsila ya Waarabu kutoka Nabi Ibrahim alaihi salam paka Qusay bin Kilab. Na tukasema tutaangalia vipi Qusay bin Kilab tawalla amru Makka, vipi alikuja akakuwa kiongozi. Kwanza tulisema kwamba Makka iliongozwa na Nabi Ismail na watoto wake. Nabi Ismail akiwa yeye ndiye alikuwa kama kiongozi pale, kwa sababu alikuwa nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini watoto wake walikuwa hawana uongozi, lakini watu walikuwa wanawaheshimu limali abihi min binail bait, kwa sababu baba yake alijenga Kaaba. Lakini kabila ya Jurhum ambao ndio walikuwa ni wadli au muozesha Nabi Ismail alayhi salam, wao ndio walikuwa wanaongoza Makka, na walikaa Makka muda mrefu sana. Lakini walipoanza kuharibu anasema walipoharibu wakafukuzwa, wakatoroka, ikakuja kabila inaitwa Khuzaa, fatawalla amru Makka 300 sana. Na hawa Khuzaa ndio sasa anasema wayudhkar min amri Qusay, inatajwa amri ya Qusay bin Kilab. Huu ni babu wa mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wa sita, kwa sababu anaitwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdul Manaf ibn Qusay ibn Kilab. Ndio huyu Qusay bin Kilab. Min amri Qusay anna abahu mat, baba yake alikufa, baba ya Qusay, na alikuwa mtu wa Makka. Wa huwa fi hidni ummi, alikuwa bado ni mtoto mdogo, kwa anashikwa na mama yake. Wanakaha ummuhu rajul min bani Udhra, mama yake akaolewa na mtu katika bani Udhra. Wa huwa Rabi'a bin Haram, alikuwa anaitwa Rabi'a ibn Haram. Fahtamalaha ila balda baladihi bi atrafi Sham, mwanaume akamchukua. Of course kioa mwanamke anaoolewa anachukuliwa na familia kijamaa ya mwanaume, wanaenda kuishi kwao. Hata kutoka kitambo hivyo ndio ilikuwa ada, labda hizi zama zetu ndio ilibadilika, labda kwa sababu ya kazi, mtu anafanya kazi mbali ama anataka kuishi mbali, lakini kitambo watu walikuwa wanaishi kifamily. So ukiolewa unaingia kwa hiyo family. So akamchukua akampeleka Sham, Syria. Falamma shabba, alipokuwa kijana anajielewa, huyu Qusay raja ila Makka, aliamua kurudi kwao Makka kwa asili yake. Wakana waliyan idhak, na kiongozi governor wa Makka hiyo siku alikuwa ni Hulail ibn Habshiya min Khuzaa. Huyo Hulail Khuzaa alikuwa katika kabila ya Khuzaa ambao wanaongoza Makka. Fakhataba Qusay ila Hulail ibnata Hubba, hivi kuna msichana wake alikuwa anaitwa Hubba. Qusay bin Kilab akaposa huyo msichana, faraghaba fihi Hulail wazawajahu iya, raghaba fihi, alimpenda, raghaba an, alimchukia. Kwa Kiarabu hata kwa Qur'an iko wa man yarghab an millati Ibrahim, ambaye atakayechukia milla ya Nabii Ibrahim alayhi salam, raghaba an, ama raghaba fihi, amempenda, alimpenda na akamuozesha binti yake. Na hii imetajwa na Ibn Hisham katika sira ya Ibn Hisham, na anaitwa Hulail, jina yake ni Hulail. Anasema bidhammi lha musaggharan, yani bidhammi lha hu, hii ha unaiweka dhamma, Hulail alikuwa anaitwa Hulail. Na Habshiya bifathi suku, bifath fasukun, kwanza unaweka fatha hab alafu sukun, Habshiya. So anaitwa Hulail ibn Habshiya, wa huwa yani alikuwa kiongozi vile tumesema. So vipi, kwa nini alimu? Falamma mat Hulail alipokufa, qamat alharb baina alkhuzaa wa quraish, so ikatokea vita baina ya Quraish ambao tuliwataja na ni Adnan na hii kabila ya Khuzaa.
أدت أخيرا إلى تغلب قسي على أمر مكة والبيت. كفيك مهالي قريش وكشيندا نقسي بن كلاب كتشكو ونغوزي إيو ني بات كتك هيستوري ambayo inatajwa, Allahu a'lam ukweli wake. Lakini pia Sheikh Safiur Rahman anaendelea akisema, wa hunaka thalatha riwayat fi bayani sabab hadhihi alhurub harb hadha alharb. So Sheikh anasema kwamba vita ilitokea lakini sababu zake ni nini? One, anasema anna Qusayyan lamma intashara walada kathura mala wa adhuma sharafa wa halaka Hulayl را انه اولى بالكعبه وبامر مكه من خزاعه وبني بكر. قصي بن كلاب لما انتشر ولده وتتوكى ككوا وينجي مالي yake ككوا مينجي نحليله ككوفا اكونا يي ndiye anafaa kukua kiongozi wa makkah kuliko hawa khuzaa na banu bakr. وان قريشا يعني رؤوس آل اسماعيل ni vichwa za nabii ismaeel, watoto wa nabii ismaeel, fa wao wako na Kaaba, wanafaa kuchukua Kaaba na wanafaa kuongoza. So hiyo ndio one of the narration kwa nini vita ilitokea. Pia Ibn Hisham ndiye ametaja hii kisa. Ya pili pia anasema anna Hulailan, sababu ya Hulail yani fima tazum Khuzaa, yani baadhi ya Khuzaa wanadai kwamba ausa Qusayyan bilqiyam ala alkaaba bi amri Makkah. Huyo Hulail kabla hajakufa alimuhusia Qusay achukue amri ya Makkah, walakin abat Khuzaa, lakini Khuzaa wakakataa, wakasema la, wewe umekufa, lazima tujichagulie kiongozi wetu sisi katika Khuzaa. Wa antamdhi dhalika liqusay wa an yani fahajatil hurub bainahuma, ikakuja vita. So Qusay amepewa wasia achukue Makkah, Khuzaa amekataa, ikatokea vita. Na ya tatu pia anna Hulailan a'ata ibnatahu Hubbi wilayat albayt. Wanasema kwamba Hulaya huyu alipokufa alimwambia mtoto wake ambaye ameolewa na Qusay, chukua uongozi wa Makkah. So watakhadha Aba Ghushban. Aba Ghushban ni huyu mtu Al-Khuzai wakilan laha. So wanasema Qusay Hulail ambaye alimwozesha Qusay, huyu binti yake akamueleza kwamba wewe chukua, wewe ndio nimekuachia, lakini ambaye atakuwa ndio ana wakili wako, ambaye atakuwa anaongelesha watu atakuwa ni huyu Ghubshan ambaye jina yake ni kitu kama Muhrish ibn Sulaim ibn Amr Al-Khuzai katika kabila ya Khuzai. Faqama Abu Ghubshba bisadanati al-Kaaba niyabatan an Hubbi. So akachukua mambo ya Kaaba kwa sababu mwanamke alikuwa haruhusiwi kwa niaba ya kiongozi huyo msichana. Yani hii ndio narration kwa sababu vita yani ilitokea. Wa kana fi aqlihi shay. Falamma mata Hulail, alikuwa kwa akili yake alikuwa anafikiria, alikuwa anataka kujua vile atanyang'anya huyo msichana uongozi. Falamma mata Hulail khada'ahu Qusay واشترى منه ولاية البيت. يعني كانونوا قصي كوادانغانيا أكوابتيا نغاميا إزو فيتو زوتي. ولم ترضى خزاع بهذا البيع. خزاع وكو رذيا وكجارب كزويا فيتا كتوكيا. So إزي ني ناريشون المهم نكوما فيتا اللي توكيا بين قريش نخزاع قصي وكشين أمباني قريش يندي أكتشكوا أمر يا مكة. وأي ما كان فيتا فيلي لما مات حليل يعني الفكوفة حليل قصي بن كلاب أكتشكوا أمر مكة. نا بعد كفكية هapo خزاعة والكوا وميونغوزة 300 years. So قصي بن كلاب أكتشكوا أمر مكة نا الكوا نمتو مويرف نمتو نجوا كوونغوزة. So كنا فيتوا لليتا وكان لقصي من مظاهر الرئاسة والتشريف. Alikuwa katika kuonyesha uongozi wake ali introduce vitu zilikuwa ni muhimu sana kwa Quraysh. Ya kwanza riasat dar nadwa, asasa nyumba, alijenga nyumba yani karibu na Kaaba inaitwa darun nadwa. Fafiha, ndani ya darun nadwa kanu yatashawaruna fima
نزل بهم من جسام الأمور mambo mbaya mbaya ambayo mambo kubwa kubwa ilikuwa inatokea walikuwa wanafanyia hapo wa fiha kanu izawijuna banatahum na ndani yake walikuwa wanaozesha mabinti zao so mtu akitaka kuoa analeta dadu nadwa na pia ilikuwa ndio nyumba ambayo inaheshimika kwa Kaaba ilikuwa kama parliament kwao na hii ndio nyumba ilitumika na Makuraish wakati wakitaka kumuua Rasul sallallahu alaihi wasallam wakati anaenda Madina tunaona mwisho wa Rasul kabla ajaenda Madina صلى الله عليه وسلم اكا انتروديوس كيتو انايتو لواء نا لواء كانت لا تعقد راية ولا لواء حر يعني إلا وهو موجود بندرة يا فيتا الكوا هينوليو إلا كوروسا يا قصي بن كلاب نا يندي الكوا تيامان ودار الندوة نا إن شاء الله كوفيكيا بطرانيزي بتو زنجين امبازو الانتروديوس قصي بن كلاب بعد ما بمزيكو تنمون بالله تبتيه توفيق والسداد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخوة الإيمان كاريبوني تانا تكيندليا كوشامبوا سيرة يمتومة صلى الله عليه وسلم قصي بن كلاب ألي طوى كتو ينجينة بيه ألي انتروديوس يعني كوغنغوزي واكي كتو نيتو قيادة وهي إمارة الركب فكانت لا تخرج الركب لأهل مكة في التجارة أو غيرها إلا تحت إمارة أو إمارة أولاده قيادة يا بيشارة أما كارفان يويوتي أم بيكوين أتوكا إنجا مكة هايكوين أتوكا إلا كورساياكي أما وتتواكي سو يلازيما أكوي أما متتواكي أكوي نتتوانا هي قسي بن كلاب بالكوان وتتواويل أم باو والكوان الشكيلية سانا هي مبوياكي يكوونغوزا قسي بن كلاب نوارب والكوانا na rehla mbili ya biashara, two caravan ya biashara. Moja ilikuwa winter na ingine ilikuwa summer. Ile imetajwa katika sura tu Quraysh. Li ila fi Quraysh ila fihim rehla tashitai osaif. Walikuwa na hizo mbili wanaenda biashara Sham na mali ingine. Pia ka introduce kitu inaitwa hijaba. Al-hijaba wa ya hijaba tul Kaaba. Na pia ni hijaba ya Kaaba. Wala yuftah babuha illa hu. Haifunguliwi mlango wake ila yeye peke yake ndiye alikuwa anaruhusu wa huwa alladhi yali amru khidmatihi wa sidanatiha afwan yeye ndiye alikuwa na kila kufungua kufunga kusafisha everything kwa Kaaba ilikuwa ni yeye ama watoto wake siqayatul hajj na hii wa huwa annahum kanu yamlauna lilhujjaj ma walikuwa wanawapatia maji wa pia wanawapatia tamr zabib vitu zote wanakunywa ili kwa sababu ilikuwa ni joto wakati ya haji rifadatul haj na pia ni chakula walikuwa wanatengeza kama uji hivi wanawapatia vipi haji ilikuja wakati Ibrahim alayhi salam tulisema mwanzo alijenga Kaaba aliambiwa ita watu kwa haji nabii Ibrahim akaambiwa wa'adhin fin nas bil haj tangazia watu kwamba kwa haji imefika yatuka rijala watakuja watu wakitembea na miguu wa ala kulli dhamirin wengine wamepanda ngamia kila mtu anakuja kivyake yatina min kulli fajjin amiq wanakuja wakiwa kwa kila kona ya dunia so nabii Ibrahim inasemekana katika riwaya nyingine alisimama jabalu safa mlima wa safa akatangazia watu haji kila mtu alikuwa kwa hiyo dunia akasikia hiyo sauti na wanasema watu wa kwanza kukubali mwito wakakuja ni watu kutoka Yemen So hivyo ndio haji ikakuwa na ikaendelea. Warabu walikuja wakaanza kuabudu masanamu lakini haji bado ilikuwa inaendelea lakini na khurafat mingi walikuwa wameziingiza ndani. Wakana dhalika kulla lilqusay. Yote hii vitu tumetaja sita. Riasatu darun nadwa, liwa, qiyada, hijaba, siqayatul haj, rifadatul haj zote zilikuwa chini ya Qusay bin Kilab. وكان ابنه عبد المناف قد شرف وساد في حياته mtoto wake Abdul Manaf mmoja wao ambao tumesema alikuwa ashachukua baadhi ya uongozi so alikuwa na experience ya baba yake wa kuongoza wakana pia mtoto mwingine Abdul Dar Bekar alikuwa nyuma yake pia kwa Abdul Manaf kisha daima kwa family firstborn ndiye anabebeshwa majukumu Hata wengine wanasema kwamba firstborn ni kama baba.
yani ni kama baba anaweza kutoa amri kwa nyumba. So firstborn ndiye anaangaliwa sana. Kama firstborn amelegea, wanaangalia mtoto ambaye anaweza ongoza, lakini sana firstborn anaangaliwa. So Abdudar pia, lakini zio majina mzuri kuita. Hizi ni majina mbaya sana za kisanamu. Abdul Manaf, sisi tunajiita Abdullah ama Abdul Mutta, Abdullah ama Abdul Rahman ama Abdul Qadir. Sisi hatujiiti na sisi yo slave wa masanamu, sisi ni slave wa Allah Jalla Jalalu. So kiaka abd unaweka katika majina ya Allah, Abdullah, Abdul Rahman, Abdul Jalil. Yani unajiita majina, unajinasibisha kwamba wewe ni mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio mja wa masanamu kama waliovyokuwa kiabudu masanamu. Faqala lahu Qusay fima qala. Abdudar yani akaambiwa na baba yake Qusay, la alhiqannaka bilqawm wa insharafu alayk. Yani akasema mimi lazima nitakupa, kwa sababu watu walikuwa wanamjua Abdul Manaf, wakasema nitakupatia uongozi hata wakikataa wa Quraysh, mimi lazima nitakupatia baadhi ya vitu. Fa awsa lahu bima kana yalihi min masalih Quraysh, akampatia baadhi ya vitu ambazo ataongoza nazo Makuraish. So alimpatia, fa a'tahu daru nadwa, akamwambia aongoza daru nadwa, aongoza pia waliwa bendera ya vita na waqiada na pia biashara, walhijaba wasiqaya warifada, akampatia hizo zote. Wakana Qusay la yukhalaf wala yurad alayhi shay sanahu, alikuwa arudishiwi. So hizi vitu zote tumetaja zikapatiwa Abdudar na pia zikapatiwa Abdul Manaf. Watoto mandugu daiman hawana shida, wanaweza tafachia mmoja na mmoja anakuwa kama msaidizi wake na mambo itaendelea mzuri. Shida inakuja baadaye watoto wao. Wakana amru fi hayati wa baada mauti kadini lmuttaba, ilikuwa amri yake ni kama dini na fatwa hata baada ya kufariki. Walikuwa na mheshimu kwa ile mambo aliletea Makuraish, kwa ile sharaf, kwa ile nguvu alipatia Makuraish. Kabla ya hiyo kanu atalayud karun, walikuwa atawatajwi. Falama halak, alipokufa, akamu banuhu amrahu la niza'a bainahum, vile tumesema alipokufa watoto waliongoza hizo vitu wallahi bila shida. Abdudar anaongoza, Abdul Manaf anaongoza, watoto wake wengine wanaongoza, hakuna shida. Shida ilikuja lamma halaka Abdul Manaf nafasa abnaahu banu bani ammihim. Alipokufa huyu Abdul Manaf, hawa watoto wa Abdul Manaf wakaanza kupiga watoto wa amam, wakaanza kugombana na watoto wa amam zao, wajomba zao wale wa Abdudar. Kwa sababu hizi manasib zote, kwa sababu hii uongozi. Waftarakat Quraysh ila firqatayn, Quraysh wakakuwa into two groups. Wakada yakuru bainahum qital, ikataka kutokea hata vita mbaya sana baina watoto wa mandugu. Illa annahum tadaa'u ila sulh, lakini haraka wakaita sulh, wakaona mambo yetu ya Quraysh itapotea, nguvu zetu zitapotea, so wacha tufanye sulh vyovyote vile itakuwa. Waktasamu hadhihi almanasib, wakagawana hizi manasib, kwa sababu Makka ilikuwa ndio uongozi wake ina hizi vitu ndio zilikuwa muhimu. Daru nadwa, hiyo bendera ya vita, ya caravan za biashara, Kaaba na mambo zake, kupatia hujaji maji na kuwalisha chakula. Fasarat siqaya, so wakagawana hivi. Siqaya kunywisha hujaji maji. Rifada kulisha chakula mahujaji. Na qiada na ya biashara, hizi tatu. Hii caravan za biashara, kuwanywisha maji na kuwalisha chakula, ikapewa Abdul Manaf watoto wake. Abdul Manaf alikuwa shafariki. Wabakiat daru nadwa walliwa walhijaba biyadi Abdudar, ikabaki daru nadwa na liwa na hijaba ya Kaaba, kufunga kufungua kwa watoto wa Abdudar naye alikuwa shafariki. Wakila na pia ikasemekana waligawana hizi tano, yani ikabaki daru nadwa
ikakuwa ni yao wote wawili watoto. Mara inaenda kwa Abdul Manaf, mara inaenda kwa Abdul Dar. Wakakuwa wanabadilishana na alternate uongozi wa hii nyumba ya Darun Nadwa ambayo ilikuwa inatumika kama kuongoza mambo yao. Thumma hakama Ibn Abdul Manaf al-Qur'a fi ma asabahum. Wakati walimaliza kila mtu akagawana, Banu Abdul Manaf walikaa chini wakasema, sasa sisi wacha tujichagulie mmoja katika familia yetu ya Abdul Manaf akuwe ndio kiongozi, akuwe anatusimamia. So ikakuwa hii siqaya, rifada na qiada ikaenda. Kwanza wakafanya hivi, thumma hakama Banu Abdul Manaf al-Qur'a fi ma'sal fasarat al-siqaya war-rifada li Hashim. Ikaenda kwa Hashim mtoto wake. So vitu ambazo zilipatiwa watoto wa Abdul Manaf, Abdul Manaf kama kabila wakakubaliana, sisi Hashim ndiye atasimamia uongozi wa hizi vitu. Na Abdul Dar wote yani so kwanza lazima wangekuwa waadilifu. Kivipi? Wakasema Hashim hatapewa kila kitu. Hatapewa kila kitu. So fasarat siqaya na rifada ni Hashim. Lakini qiada ya biashara ikapatiwa Abdul Shams ambaye pia ni mtoto wa Abdul Manaf. So hawa wote wakapewa hii uongozi. Fakana Hashim ibn Abdul Manaf huwa alladhi yali siqaya wa rifada tula hayatihi. Qasim Hashim akafanya hii mambo yote mpaka akafariki. Alipokufa khalafahu akhuhu al-Muttalib ibn Abdul Manaf. Alipokufa ndugu yake akachukua, yani Muttalib ibn Abdul Manaf, wawalla ba'dahu Abdul Muttalib, baada yake akachukua Abdul Muttalib babu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtoto wa Hashim ibn Abdul Manaf jaddu Rasul sallallahu alayhi wasallam, wa ba'dahu abna'ahu, baada yake watoto wake, hatta jaa al-Islam, ikakuja Uislamu, wal wilayati ila Abbas. Ulipokuja Uislamu hizi bado vitu zilibaki kwa Abdul Manaf, lakini kiongozi wao alikuwa ni Abbas. Hata Rasul yani mpaka Uislamu ulipokuja, Abbas ambaye ni ammi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa uongozi. Wa yuqal inna Qusay huwa alladhi qasama al-manasib ala auladi. Na pia inasemekana Qusay kabla hajakufa ndiye aligawa hizi manasib, akasema lazima zipangwe hivi na hivi. Thumma tawaratha abna'ahum, kisha watoto wake wakarithi, hasba tafsil madhkur wallahu alam. Allah ndio mjuzi zaidi kuhusu hii tafsil. Kwa ufupi ni kwamba Qusay aliongoza, watoto wake wakachukua, na watoto wake waliochukua ni hawa ambao tumetaja, Abdul Manaf na Abdul Dar na Abdul Shams. Alafu baadaye watoto wao wakachukua paka ikaendelea hivyo. Uislamu ikakuja, na Uislamu ilipokuja, Abbas ibn Abdul Muttalib ndiye alikuwa anaongoza. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Tunamwomba Allah atupatie tawfik kufikia hapo. Tumemaliza darasa yetu, tutakutana katika darasa nyingine, tuendelee kuona mambo ambayo Quraysh walikuwa wanafanya paka kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunamwomba Allah atupatie tawfik wa sadad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.